Leo na imani sijakushtukiza. Nilikupa habari tangu jana kwamba podcast yetu ni endelevu kuhusiana na masuala ya Ramadhani, lakini pia mbele huko tunabadilisha mada endapo mwezi wa Ramadhani utakapotuacha inshallah. Bado tupo sana. Bado tupo. Tupo uzima tu inshallah. Inshallah. Sawa. Wanasema Ramadhani ni mwezi wa kuchuma. Mwezi wa toba. Lakini mimi nimeshawahi kusikia watu wengi mtu anatamani yani achukue likizo wakati wa Ramadhani kwa sababu anahisi kama vile kuna namna hatendei haki huu mwezi kwa sababu anakosa kupoteza mali hizi japo kwa uchache wake. Natamani uniambie ibada kubwa lakini nyepesi kuzifanya ambazo mtu anaweza kuzifanya hata akiwa na shughuli zake binafsi ndani ya mwezi huu wa Ramadhani hata katika maisha ya kawaida. Swali zuri. Kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ibada mama ni kufunga. Swaumu. Na Mwenyezi Mungu amehodhi funga kwa nia kwake mwenyewe. Anasema asaumu li wa ana ajib. Saumu yangu na mimi ndiye ninayeilipa. Kwanza ni muhimu kila mtu kufunga. Sawa? Sasa sambamba na hiyo funga amali gani nyingine afanye kukoteza sambamba na funga yake? Umesema amali rahisi zenye malipo makubwa. Rahisi ambazo mtu anaweza kufanya wakati wowote ni dhikr. Wala dhikrullahu akbar. Hizi za kila siku. Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah. Na tena zinaanza wakati wa kuamka. Unapoamka asubuhi. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana ilayhi nushur. Unaingia chooni, unapotoka, unapovaa nguo, unapotoka nyumbani, unaporudi, wakati wa kula na kadhalika. Kila unachokifanya hakikisha unamtaja Mwenyezi Mungu. Na malipo yake ni makubwa. Nimepata kumsikia kwenye darasa moja ya Sheikh Walidi anasema mwenye kuacha kufanya hayo anaangamia. Unachukulia rahisi kwamba sikuamka tu. Amke tu nikurupuka sasa hata kadua. Unakurupuka tu shwa. Unachukua simu. Exactly. So haya yote ni kuonyesha umuhimu wa kufanya dhikri wakati wote. Na tuanze sasa kabla ya Ramadhani ili itakapofika Ramadhani tuwe tumezoea. Lakini jambo jingine la muhimu ni kutakiana msamaha. Kuwatakia Waislamu wenzako mema hususan wakiwa hawajui. Na kama kuna jambo jema zaidi unaweza kumtakia mtu mbele ya Mola wake ni msamaha. Anasema tuna dua maarufu anasema Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'u minhum wal amwat. Hivyo tunachukulia ni maneno ya kila siku. Lakini imagine unaombea Waislamu wote ulimwenguni msamaha. Na jema moja kwa maisha ya kawaida inalipwa 10. Kwa hiyo unapata thawabu 10 kwa kila Muislamu uliyemwombea msamaha kwa Mola wake. Sasa Waislamu wako ngapi? Unaweza kuona ni maneno machache lakini yana faida kubwa. Na Mwenyezi Mungu ukimwombea mwenzako, kimtakia mwenzako jema, anaanza na wewe. Kwa kuwatakia wenzio msamaha kwa Mola wao, basi anaanza kwanza kukupa wewe msamaha. Lakini pili, amali nyingine mtu anaweza kufanya katika mwezi huu ni muhimu sana. Kuswali swala ya usiku. Basi wala rakaa moja ya witri. Maliza zako insha baada ya swala za kawaida za kila siku. Jitahidi pata wala rakaa moja. Yaani zikushinde zote 7 5 3 basi hata moja. Kweli. Nimeitwa witri witri inaanza moja hata kwa kiasi mtu awezacho. Kama anaona uvivu umechoka sana basi walau hiyo moja. Mimi wakati nikiwa nasoma madrasa huko Sheikh wangu alinisisitiza sana. Akasema usilale. Isipate siku imepita. Hujapata kuswali swala ya witri. Unakosa fadhila kubwa sana. Sasa fikiria ibada za usiku kwa siku za kawaida zina malipo makubwa hivyo vipi katika mwezi wa Ramadhani. Mtukufu wa Ramadhani. Lakini jana tulisema kidogo kwamba Ramadhani ni mwezi wa tafakuri. Tuweze kusaidiana. Sasa kama kuna ibada ina ujira mkubwa katika mwezi wa Ramadhani ni kufuturisha. Kufuturisha sio vyapati.
Maana siku hizi Sio kuna iftar futari na au iftari. eh, Walau katende, kwa sababu ukimpa mtu akafungua kwa tende ya halali uliompa wewe, maana yake unapata ujira sawa na funga yake. Kwa hiyo kama analipwa thawabu 1000 na wewe unapata 1000 za kumfuturisha, na yeye anabaki na 1000 zake. Mashallah. Sasa ndo unaona waliojaliwa misikitini wanapeleka matende. Sasa ukikosa wasa kupeleka walau tende msikitini, tafuta hata jirani. Na Nabii Ibrahim katika historia yake alikuwa hali chakula peke yake hata siku moja. Chakula kikiwa atatoka aende maili na maili kutafuta mtu kuja kula naye. Na kama kuna sadaka kubwa kwa mwanadamu basi ni chakula, hususan katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani ambao kuna wengine kula yao ni taabu. Kwa hiyo ziko nyingi, lakini kwa leo nafikiri nitaje hizi ndizo ambazo naweza kuzirecommend haraka haraka. Sawa, shukrani.